Ya Bwana. Bwana nifungue kupitia neno ambalo mtumishi wako amenena. Baba twakufa sifa na shukrani. Twajipeana kwako adhuhuri ya leo. Tunajua ni wengi sana wangetamani na wangetaka kuwa mahali hapa. Yes, Lord. Wengine Bwana wamefungwa. Yes. Wengine wamezuiliwa. Ndio yes. Wengine hawana tegemeo. Ndio Bwana. Lakini tazama wanao. Yes. Wamekusanyika hapa Bwana. Yes. Kwa ajili yako. Yes. Ili Bwana ukatufungue. Yes. Kwa sababu ulikuja ili tufunguliwe. Yes. Na tukifunguliwa tutafunguliwa. Ndio yes. Na tutafungua wale wengine. Ali. Tembelea moyo wangu. Ndio yes. Tembelea roho yangu. Yes. Tembelea nafsi zangu. Yes. Tembelea maisha yangu. Oh, yes. Ninatamani kuongozwa na wewe. Ninatamani kunenewa na wewe. Ninatamani kuinuliwa na wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana. Yes. Oh. Na Roho Mtakatifu. Yes. Kuomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Thank you, Jesus. Karibisha mwenzako katika ibada ya jioni ya leo. Amen. Mwambie unafanana na Mungu. Unafanana na nikikuona ninamuona Mungu. Nikikuona kwa sababu wewe unafanana na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nashukuru Bwana tulikuwa na nyinyi on a Sunday na nikanena na nikafundisha mambo makuu na maajabu. Nani anaweza akakumbuka ujumbe wangu wa Sunday ulikuwa ujumbe wa nini? Nani anaweza akakumbuka? Juu nilipeana maujumbe mawili na kusema ukweli, me I have seen God. Amen. I have touched God. Amen. Hiyo maneno yamefanya kazi juu ya maisha yangu. Hallelujah. Ningependa pia kukaribisha wageni juu ninaona tuko na wageni katika nyumba ya Bwana. Na kama uko karibu na mgeni mkaribishe. Hallelujah. Na umwambie Bwana anampenda sana. Amen. Na ifanye kanisa iwe wake. Amen. Mahali hapa tu ndio unaweza ukakombolewa, ukaambiwa ukweli wa ukweli bila kufishiliwa. Amen. Na Bwana atatubariki. Hallelujah. I also want to appreciate our Pastor Mary for what she did on a Saturday. Amen. Tulikula tukafurahia na unabii nilikuwa nimemtabilia last year nikamwambia naona kwako sherehe mwezi wa saba. Did it come to pass or not, mommy? It came to pass and we celebrate it. Amen. Hata wewe pia before the end of this year you will be celebrated. Amen. And you will celebrate. Amen. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Siku ya leo ninataka kunena na kuongea na ulize mwenzako ni sauti gani inaongeanga kwa familia yenu. Ni sauti gani inaongeanga kwa familia yenu? Hallelujah. Kwa sababu kila familia kuna sauti inaongeanga. Na usipopambana na hiyo sauti, utakaa mtume wa hiyo sauti. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na umwambie from the bottom of your heart. Mwambie Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila sauti. Kila sauti. Inaongeanga. Inaongeanga. Kwa familia yetu. Na familia yetu. Ikafanyika mtindo. Ikafanyika mtindo. Ninatangaza. Ninatangaza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haina nguvu. Haina nguvu. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Haitanizuilia. Haitanizuilia. Haitazuilia watoto wangu. Haitazuilia watoto wangu. Watoto wa watoto wangu. Watoto wa watoto wangu. E sauti. E sauti. E sauti. E sauti. E sauti. E sauti. Back to the sender. Back to the sender. Uliza mwenzako kwenu ukiangalia tu hivi kuna sauti inaongeanga. Because at time tunafanyaga family mapping. Kuna sauti inaongeanga. Whether you are graduate, whether you are not a graduate, whether you are a whosoever, lakini leo nimekuja kukufungua macho. Oh, yes. Kwa nini haufaulu? Oh, yes. Kwa nini hauwezi pita dada yako? Kwa nini hauwezi pita jina ambayo umeitanishwa nayo? Oh, yes. I am not a candidate of Karaja wa Kerutu. Jesus, sauti in the name of. Mimi sijui nyinyi mnajitagaje. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninajitoa na damu. Najitoa na damu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Yaliyo nenwa. Iliyo nenwa. Na walio hai. Na walio hai. Na walio kufa. Na walio kufa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haina mamlaka. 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 In the name of Jesus. Sauti za walio hai.
walio kufa, walio na mamlaka, walio tutangulia. Oh, yes. Kwa sababu wengi wetu mahali hapa tumefungwa na sauti za walio kufa, tumefungwa na sauti ya walio hai. Okodo, kila mahali kuna kuanga na sauti. Ikisema na Kikuyu, okodo, okodo, nekore mogaba wadha naga kwanyu, data gatha megabo yothe yatha naga gwito. Oh, yes. Ate tutigatonga. Yes. Ya kwamba hatuta tajirika. Yes. Ya kwamba hatuta olewa. Oh, yes. Ya kwamba hatuta oa. Yes. Ya kwamba hatuta jenga. Yes. Oh, shaka tarabababo. Oh, yes, Lord. Rekaba shaka rarabababa. I'm not your candidate. I'm not your candidate. I'm not a candidate. I'm not a candidate. And any evil address. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Any evil address. Any evil address. Ambayo shetani. Ambayo shetani. Na sauti za kwetu. Na sauti za kwetu. Sauti za kijijini. Sauti za kijijini. Mahali nimetoka. Mahali nimetoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo address. Hiyo address. I speak confusion. I speak confusion. I speak confusion. I speak confusion. Confuse that address. I confuse that address. Confuse it. Address of confuse it. I confuse it. I confuse it. I confuse it. I confuse in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nitapita mipaka. Nitapita mipaka. Nitapita mipaka. Nitapita mipaka. Mipaka ya kitusi. Mipaka ya kitusi. Mipaka ya kitusi. Mipaka ya kitusi. Kama kuna kitusi. Kama kuna kitusi. Kiliwekwa kwa mchanga. Kiliwekwa kwa mchanga. Kikawekwa kwa anga. Imewekwa kwa anga. Kikawekwa na maneno. Imewekwa na maneno. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakitanipata. Haitanipata. Hakitaniona. Haitaniona. Mimi na watoto wangu. Na watoto, na familia yangu, na familia, na watu wetu, na watu wetu, kitusi ondoka, kitusi ondoka, ondoka by fire, ondoka by thunder, ondoka by thunder, ondoka by fire, ondoka by thunder, ondoka by thunder, ondoka, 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 in the name of Jesus. Kama kuna mama ametoka familia ya kitusi, Bishop Dr. Jane Kingori. Kama kuna mama ametoka kijinji ambayo kimejaa wivu na mapepo na masengenyo, na kuna futikamba ambayo tunapimangwa nayo, ni mimi. Lakini wakati nilijua ukweli na nikajua nimepewa nguvu na mamlaka. Oh, yes. Hakuna kituzi kiko na nguvu na mamlaka juu ya maisha yangu. Amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Yes, no. Mwambie Bwana atakaze mikono yako. Mikono kama yangu. Kuna kituzi ulitoka nayo kwa tumbo ya mama yako, ikasema utaanzisha, wengine watamalizia, utaanzisha, wengine watafurahia, utaanzisha, wengine watakulia. Nafunja hiyo kitusi, nafunja hiyo laana, nafunja, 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 nafunja kwa mikono kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nipe ushindi. Nipe ushindi. Nipe ushindi. Nipe ushindi. Mikono yangu. Mikono yangu. Imebarikiwa. Imebarikiwa. Na chochote nitaanzisha. Na chochote nitaanzisha. Nitafurahia. Nitafurahia. Nitaihesabia. Nitaihesabia. Nitaisherehekea. Nitaisherehekea. Nitasherehekewa. Nitasherehekewa. Piga makofi kama ishara ya kusherehekewa. Utasherehekewa. Utainuliwa. Utamalizia. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila safari. Kila safari. Na hatua. Na hatua. Ambayo. Ambayo. Nimechukua. Nimechukua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chukua hatua. Nimechukua hatua. Hatua ya kujenga. Ya kujenga. Hatua ya kuhama. Hatua ya kuinuliwa. Ya kupata pesa. Kila hatua ambayo nitashukua katika hii safari, kama kuna sauti, kama kuna kituzi ya kuniita nyuma, sitaishikia, sitaiogopa, sitarudi nyuma, nitaendelea. In the mighty name of Jesus. Shika mwenzako umuombe, mwambie kila hatua umeshukua, usijali, usifadhaike. Hata kama hakuna pesa, rekaba shakara mayanda, ninaona ukimaliza vyema, ninaona ukimaliza vyema, naona ukishuhudia, naona ukienda mbele. Usikufe moyo, in the name of. Kalia hiyo kituzi. Thank you, our online followers. Allow me to appreciate Riz Gule. Allow me to appreciate Lolen Samoy, Rosie Jerry, Suchege, Rebecca Wangare,
wherever you are, God bless you. I welcome you. And I want to show you and to teach you of something which is very unique. You might take it for granted, but these are the things that are eating the people of God. If you are writing right, they're dealing with the voices that speak in my family. Dealing with the voices that speak in my family line. Every family has a voice, whether positive or negative, that speaks. Kila familia. Na diyo mana unaonanga familia watu wengine awajaokoka. Lakini kwa mana walinenewa baraka. Wapende, wasipende, wataishi maisha ya kubarikiwa. Na unashindwa hawa watu, they don't tithe. They don't support the work of God. They are not born again. Make sure you have traced the source of that family. Utapata tu kuna matamshi mazuri ya ritamkwa katika ile familia. I said, voices in the family became spiritual role. That role can either build or destroy. It is parent or the forefather that release those voices can make up, which then determine whether the decedent will see good or bad. For example, Jacob released a voice of his 12 sons. The voice of declaration determined their success or their failure. When I'm talking about that, I want you to understand that in every family, there are those who said, us, we don't marry tribal. We don't intermarry. There are those families that says you cannot build a good house without building your father. Okodo, okodo, nekole nakerumi kiamogabo. Kana okodo, okodo, famereine unapata watu wenu wote, no matter how beautiful they are, no matter how hardworking they are divorcee. Those people, they must divorce. Whether they like it, because kuna hiyo sauti inaogeaga na inasemanga, goko atumia matigai kara. Mwatha diarogo show. And I want you to go and do something that we call spiritual mapping in our family. On a Sunday, you come writing down. Don't take it for granted. That thing is very strong. Napata mtu anatoka huku, anaenda ngambo. Na kwa sababu, alienda na akabebana na sauti ya familia, nitakuonyesha kienye inatendekanga. Baba sauti yote ya baba yangu. Sauti ya kijiji yetu. Kuitoma ugagaire yetu matiekiraga mevuto. So ningeenda huko kama nimefaa mefuto. Walikuwa wananitusi jagiri yeo, etuaga, atene honoku, ne jagiri, ekiraga mefuto. And I said, I wish you know, mefuto yale atumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mambo ya Waisraeli, wamama ndio walikuwa anafaa troza, wababa walikuwa anafaa kanso, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia na desturi. Na nikajua, na nikaelewa, na tutototwangu twatuschana, tulipoanza kutembea, nikatununulia troza, nikafuja kitusi, ambayo inaongeangwa katika kijiji yetu, kwa sababu hiyo ni kitusi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kitusi chochote. Kitusi chochote. Tabia na desturi. Na tabia na desturi. Za mahali nimetoka. Za mahali nimetoka. Ya kwamba mama hafai kuendesha gari. Kwamba mama hafai kuendesha gari. Na akinunua gari lazima akufe. Akinunua gari lazima akufe. Nimekataa. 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 Nitanunua. Nitanunua. Nitaendesha. Nitaendesha. Na nitafuja. Nitavuja. Hiyo kitusi. Hiyo kitusi. In the name, of Jesus. Ujue kwetu kulikuwa kubaya. Hata haungesoma na viatu. Kwa sababu kulikuwa kunajulikana, ukifaa viatu, uko na maligo. So wakati nilinunuliwa kiatu, mimi nigeenda nayo, nifike mahali panaitwa Moruai. Wakati tutaenda kwetu nitamuonyesha. Na nitampeleka ile shule nilizomea. Kuna kichaka hapo ilikuwa inaitwa Medhadoko ine. So mimi ningefuga tu viatu twangu vizuri sana, nituache hapo kwa sababu ni laana na ni vibaya kwenda na kiatu. Can you imagine? Nego maihana atia. Ati haufai kwenda na kiatu.
Na siku moja nikaomba kiatu ya wenyewe. Na nikaenda nayo. Kurudi na hiyo kiatu ilishomeka bila kujua kwa sababu sikuwa ninashughulikia kile kitu kile kituzi. So ningefuga tu viatu na sijui kama ni washerman aliona nikifugaga na weka hapo. Nikitoka shule sikupata tu viatu. Tulikuwa tume. So kaidre, hizi mambo ninamfundishanga. Niangaliage sana na makini. Na unaposiangalia, unaamka kama mwenda wa simu. Na unasema kitusi ya kwetu na sauti ya kwetu. Wakati mmoja nilipokuwa nimeenda kuolewa, kufanyiwa hizo malicious and all that. Kwa sababu nilikuwa ninajua na ninaelewa. Ewe mama, dole wagorana. Dole wagorani dhia waku. Na dole odo wewe. Ndiye fafa, oyo noyo noyo, tonio maragi ya goko. Oyo deko negotiate odhoni wakoa. Am I talking to somebody? I said, Jacob released a voice over his 12 sons. The voice of declaration determined the success or the failure. Genesis chapter 49 from verses 1 to 2. And because of time, allow me to read. I'm not going to finish because on a Sunday, I'm giving you an assignment. I'm giving you an assignment. I'll not finish this assignment today. Praise be the name of God. Go and sit down with your God, with your spirit. Start mapping things that has been happening in your family. Write them down. On a Sunday, we'll take them through fire. And I'll anoint you. We shall be having an anointing or ibanda ya mafuta ya kuchovia. Kwa maana hiyo, lineage inaondolewa tu na mafuta ya kuchovia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na feet, iron feet, anointing. Kwa hivyo tumiguu muoshe vizuri, wanatupa vizuri sana. Sababu sita. Hiyo pia ni kitu. Kwa na shida ya kudhuro miguu, yako is igu aga kakenu karod ugo kuma ugo de wadhi porushu rosa dene gagwe katea na kufanyia iron feet anointing. Genesis chapter 49 Genesis 49 verse 1 to 2 and Jacob called his sons and said, gather together that I may tell you what shall befall you in the last days. Gather together and hear, you sons of Jacob, and listen to Israel, your father. Praise be the name of God. Huyu ni Yakobo, amekaribia kukufa. Akajua sasa nimekufaje bila kuasha kitusi ama baraka kwa hii familia. Ndio maana unaonanga tunakuaga na family get together. Whenever you go to the family get together, don't just eat and drink. Don't just celebrate. Just sit down and ask, I want us to visit the history of this family. When I look the name that I'm named after, it does not marry. It does not prosper. I want to know, why do people go for family eating and gathering? The first thing to do, when you go there, do a mapping. Taka kujua the generosity, the inaitwaje? Genealogy ya familia. Sema no nyede kumenya mutuo. Ningependa kujua hii jina nimetuanua nayo. Mwenye hii jina alikuwa aje family. Wacha kukura tu. Ni nini haukurangi? Be a priest of your family. Redeem, deliver your family from those lineage, from those patterns, from anything. There is something keep on repeating and repeating and repeating. Expose it and dispose. Sema Bwana Yesu. Kitusi yote. Kwa familia. Kwa familia. Inatufunganga. Inatufunganga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi. Na nyumba yangu. Na nyumba yangu. Tutatumika. Tutatumika. Kuondoa. Kuondoa. Kuondolea. Kuondolea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you, Pastor. God bless you. Here are the 12 voices. Here are the 12 voices or decrees that Jacob as a father made upon his son and the results that manifest in their life.
the first person was Reuben. And firstborn should be very, very careful. And when you look so very much, those firstborns, they never succeed. Because there are some curses, even when they are giving birth, they feel so pain. And when the kababi is coming, we talk a lot, we initiate, we feel pain, Bwana Yesu asifiwe, and so many firstborns zinakuanga na raana. Kwa sababu hata mtoto akiwa kwa miba, lazima mwenye uko na mtoto hapa, mwambie atabiri yake mazuri ya katoto. Juu kanasikianga, anakuraga kazuri, anakapenda, anakatabiria, anakaambia, huyo gakowe modo avata. Nikaiguaga, mtoto akiwa ndani ya tubo, kuna tumasikio anakuanga natuo. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia utakuwa wa maana, utabarikiwa, utainuliwa, hautafanana na mwenye umetuo, nimekukatanisha, unaongelesha kale kakatoto. Na ikiwezekana mwanamke akiwa mimba, jifundishe kukuraga kahazari. Kwa sababu huyu mtoto atatoka na agano. And his all her expectations shall never be cut off by the enemy. Are you getting me? Jifundishe kukulanga kahazari kwa sababu ya mtoto unamwekea agano na agano yenye unamwekea ni agano ya maisha yake hata ukimzaa ukiwa kwa odd hata kama ukia unasikia hata ibiwa expectation za huyu mtoto maneno umemrongoreria akiwa ndani ya tubo wewe dokahana motuo no motuo maria mega ni mokahana no maria moru aka katoto kanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na hekima kubwa, lakini nilikuwa nimesaidiwa na Mungu. Kati nipata ufunuo nikiwa na miba ya Ian, I used to speak to my son. And I'm saying with all humility before God, never read you are a witness. That boy, there is nothing my son anaweza akafanya bila kuniita nimuombe. Ananiambia ulinifundisha na ulininenea wewe unaneaneanga maneno mangapi unanenewa ulinenewa maneno gani ulipelekewa nani akakutemea mate akakunenea akakulimit kwa jina la Yesu ondoke. Na on a Sunday please I gave you an assignment ile weakness ati mnatenge mnapanga vile mtajenga choo na ni choo tu na haina mambo mengi. Na Andres muitane na mukianzisha kuijenga, munagojeka, munafutwa kasi, munaachishwa biashara na kila kitu kwa sababu kuna sauti inaongeanga huko goko motika anake. Toa tagadha, mama, maroho maria mahodoraga, mahodo. Back to the... Reuben committed a serious mistake. Sleeping with his father, concubine. The earthly sort was the father. Released a curse of instability, had no prosperity. Let me tell you, brethren, even if your father is a witch doctor, even if your father is a drunkard, even if your father is absent father, you have no authority to accuse your father. Even when you find your father with a gashungwa, hata ukipatana na baba yako, na gashungwa kwa barabara, akikakis, akikarushia mate ya pombe, that is none of your business. Kwa sababu raana yako, inaweza tu kutokezea hapo. Kwa mana mzazi, ako na nguvu na mamlaka ya kukuraani, kwa mana alibeba miesitiza, hata aonge, hata asipoongea, God knows, he's my father. But he is a wish. And I don't know the reason why I find myself. Our work is to cover the naked of our father. Neither spiritual fathers, neither physical fathers, not only that father. Even somebody, modo ogoshiarete nodo, tu abaye amekusana jambo. Uliletwa na mtu akakutoa na nyahururu, akakutoa Machakos, akakuleta Nairobi, akakufundisha kazi, akakuonyesha vyenye unafaa kufanya. Alafu urudi umgeuke. Huyo mtu kwa sababu maybe amekusana madhabahu, amekusana biashara, amekusana kukuonyesha marafiki zake. Alafu unamrudi nyuma unatushukua tunamba, unaanza kusema vile huyo mtu ako na light ya kukura. By talking huyu alilala. Onadie kaa ni makinyi.
atheka ithiriri akorire alinyamasa miaka 40 alipo karibia akawaambia kweni oh whenever mnaitwa family gathering akaga kujua what is the theme kama ni kukula unakula vizuri wako kama ni kukunywa unakunywa vizuri what are we coming to discuss and you are because you are the one who is listening to me when we all maheaga acha ukamera kwe maundu ndorete ngona kwe maundu matathiaga wega ona aciari megurukia tori mweni megurukagia makauga tutigithie I Jesu ni aturiheire na bona ikitu inaendelea be a priest I make you a priest Reuben committed serious mistake by sleeping with his father concubine. The elderly thought was the father released a curse of instability and no prosperity. That voice reduced Reuben to nothing, even though he was the firstborn. Genesis 49. Genesis chapter 49, verse 3 to 4. Reuben, you are my firstborn, my might, and the beginning of my strength, the of power, unstable as water. Imagine, hii ni kitusi ya baba. Ate as because you went up to your father's bed, then defiled it. Is that not kitusi? Akambua ogotora Nairobi. Wagaga gatamae mare irotoine rimenyaga kuma na gucoka keu ne kerumi kia mugambo keu ne kerumi kia mugambo tori ucio ngihihi kwanyu ri kwi maundurora goguo kagega ukamaka na wamona agireira ne komenya geke ne kerumi kia muga kuri kerumi kia ndira kerumi kia mugambo Kerumiki ya morogoto, kerumiki ya huho. But today I'm talking about neke kiaragia family. Ukeda na modo, edhie gweka rurashio, accident. Ukeda na modo, enuwe unagudhodeka rurashio na gukinyakai. Kama kuna vitu goma anapigananga na familia sinapiganangwa nazo, yo mambo. Number two. Simeon and Levi. But I want you people to understand so. Curse is not a respecter of anybody. Whether you are anointed or not, whether you speak in tongues or not, that's why so many prominent people are dying premature death. Keep on asking. What is all this about? There is a certain servant of God, tax deliverer, and mighty, but in the family, or akuna mtu anafikishanga yaka 60. Nae anadeliver, anafanya kila kitu. Those cars, unless you did it accordingly, when the time comes, it will manifest. I'll fight for my family. And I'll fight for myself. What took away my brother? What took away my father? And whatever took away my mother, it will not take me. In the name of when Dinah was raped by Shechem, Simeon and Levi went and revenged and killed all the male in that family. This act of anger destroyed the name of Jacob, the people. Jacob released a curse them. He released a spirit of division among them and scattered them from their place of dwelling. And that's why you see Moses, because he has come from this lineage of Levi and Simeon, he was a God spokesman, he was a prophet, he used to talk to God here by here.
But there are some places Moses did not went. He saw it and he did. Maybe you have been seeing it, you have been dreaming with it, you have been touching it, but it never benefits you. You've been like aninim. You've been like wendi unakanyangwa wanafauru. Wana wakifauru awakukubuki hata hawaonagi kwa sababu kuna kitusi. Na kuna sauti ilisema nimekurani, nimerani kasi ya mikono yao na wakarushiwa hasira. By the way, hasira ni hasara. Na kama kuna kitu inaweza ikakuzuiria, na nifiema kuagarianga, nyumeta moherega wa hasira. Kwogo ikaragio kimenyaga, utakuwa unafanya kasi na bidii, but you never enjoy. I'm not a candidate. I am not a candidate. Amen. Musa aliperekwa into a mountain called Pisiga. Akaonyeshwa the promised land, lakini hakuikia. Kwa nini? Kwa maana katika foundation yake, na ground yake, kuna maneno yalitamkwa na baba yao, ambaye anaitwa Yakobo. Akasema nyinyi wawili, mimi sitaingia katika manyumba zenu. Na hasira ndio itakuwa inamuongoza. Na hasira ndio mtakulia. And that's why when you look at a family, you come to realize all sisters hawapendani, hawaelewani, hawakulani pamoja, na wamesaliwa na baba mmoja, wamesaliwa na mama mmoja. Kuna laana ya Levi and Simeon. Unapata mtu na ni twins, wanapigana and they are twins. Unapata mtu dugu na dugu, wanauana, wanaperekana. No, they are problem. The problem is, there is a curse. Something was spoken when they were not born. And because they did not take a step of deliverance, look at how you relate with your sister. Look at how you relate with your brothers. Look at how you relate with your cousins. Look at it. If there is no relationship, know that here there is a curse of Levi and Simeoni that you cannot come together and you come up with a report. Hata mukiitana mnaachana kama mnarushania mikono. Hiyo ni kitu. I talking. Genesis 49 verse 5 to 7. Simeon and Levi are brothers. Instruments of cruelty are in their habitation. Let not my soul enter their council. Let not my honor be united to their assembly. For in their anger they slew a man, and in their self-will they hamstrung an ox. Cursed be their anger, for it is fierce, and their wrath, for it is cruel. I will divide them in Jacob and scatter them in Israel. Can you imagine your father standing and scattering you and your brother because of anger? And then Moses was born from that lineage. And that's why at times we lose hope. At times we don't finish. At times we operate with a spirit of almost there, but not there. Lord Jesus. Bwana Yesu, nimekataa kutumika na kutumiwa na kutumiwa na roho ya kukaribia, na roho ya kukaribia na sikuli roho niondoke in Jesus name. almost there but never. Wanotaka number 4, Judah was very heavily blessed by the father. He spoke greatness to the life of Judah and made Judah to flourish and prosper. Even Jesus came from the lineage of Judah. Judah was blessed by his father. Genesis 49, 9. Genesis chapter number 49, verse 9 to 12. Judah is a lion's whelp. From the prey, my son, you have gone up. He bows down, he lies down as a lion. And as a lion, who shall rouse him? The scepter shall not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shiloh comes. And to him shall be the obedience of the people, binding his donkey to the vine, and his donkey's colt to the choice vine. He washed his garments in wine, and his clothes in the blood of the grapes. Guys. His eyes are darker than wine, and his teeth whiter than milk.
this is the blessings that was given by Judah. And you know, even Jesus Christ is from the lineage of Judah. He was told, we were discussing it arriving in the office, that there are some dogs, they eat well than a born again Christian. Well, they woke up well, they have personal doctors, and then we are laughing. Remember when we were at Kayole, a place of forgetfulness? We used to have our personal doctor. All of us. But that doctor was possessed. Whenever we go there, he used to diagnose us with the typhoid. And the typhoid was being checked through this finger. We were going to the hospital. We used to know this finger must receive an injection. You tell me, typhoid and finger, where are they coming? All of us. Ian was reminding us that he had a personal doctor called James. And because we were poor to the poorest, we could not afford a new injection. He could boil for us with a stove. But he boiled all of us. Lois, am I lying? Are you diagnosed with typhoid there? Many times. I ask myself, do we eat bad food or that's why I'm telling you, a blessed person, a blessed dog is more honorable than a poor Christian who is spirit-filled and there is a curse that is speaking in your family. We had a very immoral. Akituona tu hivi, anashemusha shindano because we cannot afford. Tukipata deni, deni ilikuwa inaenda mia nane. Ilipa na mia sita, ana miezi sita. So, akatuzoea, lakini Mungu alitufungua na akatutoa hapa. Juu unasikia Juda, punda yake inaoshwa na nini? Kienda kwa matajiri, unapata panya, pet, inaitwaje? Cat. Aki imetengenezewa, imewekewa kidoli, imewekewa machungwa. Na wewe, unaonanga machungwa kwa wedding za wenye. Ama wakati kuna sherehe. Kwa sababu, kuna kitu inaongi. Naingia hiyo nyumba meshidwa, hii kitanda, ni pusi tu inalalanga. Na siyo ati majini, ni kubarikiwa, amebarikiwa. Paka punda yake, ikiwa mbele ya watu, naonekana hii ni punda imeangaliwa vizuri. Umbwa yake inaonekana inakunywa maziwa, inanunuliwa shakura ya million, na wewe uko na kwa shako. Juu negedheri matubu. May God deliver me from Metura. May God deliver you from that cat. Hata hiyo umbwa, hata ikifanya hivyo, unakia, repeat it again. Lakini wewe, masikini, utafukuzwa kama umbwa. Hiyo yako ni baya sana, hata inafanya watu washika homa. Ushaifanya hivyo ukasikia watu wote, hachio, hachio. Abia mwezako, na jari ya environment ya wale wengi. Wakati moja, ana nini? Haibishu, anafanya kasi. Anapenda kwa gari bende. Kwa ninajua, na mwacha hiyo mapepo ya kujinyesha kuedaga saa zote kari nyumba. Mwacha mapepo yaga, nani ni mwacha na ninamakari na kari ya nyumba. Yaga, na bende. Kwa ni kwa ninajua, siku nitakuwa driver, nitaendesha gari, kwa kupiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaa tukua tumekula Metura, tukakula dhufu, tukakula, tulikuwa katika hiyo hali ya kiangaza. Hadi mimi tu na driver tuko hapa. Sasa
si ninasahau bwana asifiwe na tuko tu hawili hivi unajua hapa kadhabi kia mtu mwingine no the fair mother ni arogo na vile hiyo kitu iko bayo nikaona defa ameniangalia vipa nilishukia next stage kana sasa ya pili ikikuja huyu atanishanisha nini ije mbuki wala narana na ukiwa na shida uliaga kile age kuhonia ke I talking boy aga serio ndali ya turari gwaku gutire kaundu karathire na mbere icho irio irari na ngai bwana Yesu asifi nimesema nili Ruben ndiye alibarikiwa akaambiwa ya kwamba Juda is a lion whelp. From the prey, son have gone up. He bows down, lies down as a lion. And as a lion, who shall rouse him? The scepter shall not depart from him, nor a roe giving from between his feet until Shiloh comes. And to him shall be obedient of the people, biding his donkey wine. His donkey caught the choice vine. He washed his garment in wine and his clothes in blood of grapes. Eyes are darker than wine, teeth whiter than wine. That's why nimekuambia, tapata mtu amebarikiwa, amesimamisha V8 kwa ba, na mtu wa Mungu mbaya ako na raana. Hata kupata nini ya kukuja, it takes the hand of nategemea ni gani yalinenwa kwa familia yenu, kwa geti zenu, kwa mchanga wenu, kwa kongamano yenu, ni maneno gani. Nimemtuma katika anga ya. Go and do spiritual mapping. Amen. Know what is happening in your family. Amen. Watu wenu wanafikishaga miaka ya Biblia. Watu wenu wanaendelea kimaisha na kibiashara. Na ikiwa ni wewe, mwambie Bwana nisaidie, nitapabana hivi. Number 5 is Zebulun. Jacob released a voice over Zebulun. Voice of trade. Zebulun would always be an international trader. He would dwell by the sea, so, and do business at the port. Hawa watu wanafanyanga katika port. They are type of Zebuluns. Na wakaashiriwa baraka ya biashara. Labda hata unafanyaga biashara na ujawahi tafuta hata kuhani. Mwambie kuhani wa Mungu, nataka kufanya biashara na ninataka tu uniombee. Nena maneno ya Sebroni ili ile kazi nitaenda kufanya ikue na faida. Genesis 49 verse 13. Zebulun shall dwell by the heaven of the sea. He shall become a haven of ships, and his border shall adjoin Sidon. Praise be to God. Number 6, Isakala. Na nitafikisha hapa, iso sigine 6, tutaimalita. I send you to go and do something called spiritual mapping for my family. Write them down. Come with them on a Sunday. And know I'm given power and authority to remove you from that curse which is speaking to your family. Isaac. Jacob programmed the spirit of slavery upon Isaac. He called him a strong donkey, which would carry burdens all the days of his life. Can you imagine your father making you a donkey? You find yourself, we work for others. But when you need them, they don't come. Spirit of slavery, you look like a donkey. Seems because I walk by foot, doing spiritual mapping, even to our nation, to our city, to our country, to everything. When I find the people driving donkeys, and they came all the way from Changi, they came here to drive donkeys, they came here to hustle, they came here to do. I know those people have potential, but there is a spirit or a curse of Isakari, and they never be appreciated. Nobody appreciate them. They died anyhow. Imagine I cursing my own brother, my own blood, my own child, telling them,
And when you fall, even you go to abroad, with Issachar, you become a slave to your people. You invest the wrong foundation. They told you that they have bought a shamba for you, they are a building for you, but when you came back, you will regret and you will ask, surely, don't you have mercy? All those years, I've been trusting you, but little did you know, you went with Issachar curses. You walk like a donkey, you walk like an elephant, but you eat like an ant. I refuse that spirit. I refuse to work for others. I refuse to become a slave. I pray, my Father, my God, yes, Lord, that I'll be served. Amen. With the honor, amen, without forcing, amen, with the integrity. Amen. In Jesus' mighty name, pray. Jacob programmed the spirit of slavery upon Issachar. He called him a strong donkey, which would carry burdens all the days of. You know why you carry always you carry burdens of people of everywhere, of all over? Because there is a curse. Finally, Genesis 9:14-15. I don't want you people to be rained. On a Sunday, I'll finish with the six. Then we do the service. So tell your friend to tell your friend that on a Sunday we shall be having iron feet waiting. God will. Genesis 49:14-15. Issachar is a strong donkey, lying down between two burdens. He saw that rest was good and that the land was pleasant. He bowed his shoulder to bear a burden and became a band of slaves. Praise be. It's our. Go back to where we have come from. We call it spiritual matter. What is that pattern? Is it possible for God to deliver your people? For God to deliver you from any voice? Mwambie Bwana ninakuwa siji. Lakini kupitia mafundisho ya mtumishi na nabii wako, Baba yangu nitembelee. Kwa nini sifauru katika maisha yangu? Kwa nini watu wetu hawafauru katika maisha yangu? Baba, nikitazama katika familia yetu, katika mahali nimetoka, Jehova, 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 kuna sauti zinainukanga wakati tunaenda kufurahia baraka zetu. Kuna sauti zinainukanga wakati tunaenda kuona kuolewa. Kuna sauti zinainukanga wakati tunaenda kujenga manyumba. Kuna sauti zinainukanga. Baba, najipeana kwako siku ya leo. Nisaidie kuelewa na kujua nguvu ya maneno yanayotawala kwetu, nguvu ya maneno ambayo inafanya kazi katika familia yetu. Baba, ukanisaidie, nifunulie. Bwana, wekelea mikono yako kwa kisho. Let the anointing of revelation come upon you. Let the power of God speak unto you. I decree and declare by Sunday you shall come back with revelation of whatever has been spoken now. In the mighty name of Jesus. Lord, I know, my God, that you are going to reveal to me and the voice that operates to our families. In the mighty name of Jesus. Go to your ears. Ambia Bwana nifungue masikio ya kiroho na ya kimwili. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Kuna watu wakienda kwa barabara unasikianga sauti. Wengine unasikia kama unaongeleshwa. Wengine unasikia kama kuna watu unaongea na wao. Katika jina la Yesu, whatever has been pursuing you in the form of a family voice, my God, tell God I take anointing. I disconnect my ears from any evil voice from my father's house, from my mother's house,
from the village that I have come to from the precious place that I'm staying in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of the living God, have your way, my Father, my God. Sauti zote zinanifuatanga nyuma. Ninasikia ninaongeleshwa. Ninasikia ninaitwa. Ninasikia nimekibishwa. I disconnect my life. In the mighty name of Jesus. Wengine mnajiongelesha. Kwa maana hizo sauti zinapomtokezea. Mnaanza kuongea naso. Mnasipatia nguvu. Nataka ushike mdomo wako katika jina la Yesu. Enable communication from spiritual realm. I anoint my tongue. I anoint my lips. I decree and declare. I shall not negotiate. I shall not speak, my Father, with those voices. My voice. I give it to the Lord. Voice of thanksgiving. Voice of praises, oh God. That is the prayer that I pray, my God. I want you to go to your belly in the mighty name of Jesus. Start prophesying now that you are a new creation in the mighty name of Jesus. Tell God, whatever is in my stomach that is not of God, being fed, my God, with the voices that is not of God, I deliver my belly in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako kwa anga katika jina la Yesu. Sauti zote baba yangu na Mungu wangu ambazo zinajituma, ambazo zinanipata, ambazo zina manifesta when about to succeed, zinasimama kwa anga. Sinapinga mwelekeo wangu, sinapinga mapato yangu, sinapinga maono yangu. I speak the blood. I decree. I'm not your candidate. I'll make it. In Jesus' mighty name. Inua mikono yako. Mwambie Bwana nitafaulu. Hata kama walisema. Hata kama waliingia kwa maagano. Hata kama wamechinja. Hata kama wamenitoa. Hata kama wamenirushia. Damu ya ushindi. Itanishindania. Nitawatangulia. Nitafanikiwa. Nitabarikiwa. In Jesus' name. I pray. Amen. In Jesus' name I pray. Amen. On a Sunday, I'll continue with the 6 curses. And from there, we shall conduct a iron feet anointing, and God will bless you. No due respect, allow me to be man of God, because today, I thank the Spirit of God. That whenever you are the power of God, dude, something speaking in the voice, even right as you go, God, from the place that come different, cancel and to destroy in the voice of nation, Jesus. He bring the God, come and hide up, and on a Sunday come with a book and a notebook. At the same time, go and do spiritual mapping. Write it down. Even to them that are online, write it to me. I'll pray for you on a Sunday, and that pattern will not come again. Jesus. Can we celebrate the woman of God? Hallelujah. Because of time and how the weather looks like, yes. I want you to get an offering. And tell God, thank you for that revelation. Get an offering in the name of Jesus, and just connect yourself and tell God, any voice that has been speaking in my life, from my father's house, from my mother's house, that voice is being silenced in the mighty name of Jesus. There are those who have been watching online, and you know there is a voice that has been speaking. There is something your father said before he died. There is something your mother spoke over your life.
And those words are what are fighting your destiny. I want you to get an offering and just tell God, by this offering, as I lay it upon the apostles' feet, that voice will not speak again in my destiny in the name of Jesus. The number, I believe, is on the screen, 0720-323209. 0720-323209. You can use that number. If you have your offering, rush with it very, very fast. In the name of Jesus, let us move quickly and do that, and God is going to bless you so, so very much. Any voice